Wanafunzi, nani kanifika na helikopo? Mmesha nifanya mimi ni bibi yenu au ni shangazi yenu mundani? Eh, hamtaki kujitaja? Nitawacharaza darasa zima. Hamtaki kumtaja nani aliyotupa helikopo, si ndio? Hamtaki? Nyie mstari wa mbele. Hamjamwona aliyorusha helikopo? Hamtaki kujitaja? Hamtaki kumtaja aliyonipiga na hili chupa? Madam, samani sana kwa kukingilia kwenye kipindi chako, ila tuna kesi na hawa viumbe. Wanafunzi wanatuaibisha hawa. Kila siku mitihani ya ndani wanafeli, mitihani ya nje wanafeli. Na mtihani wangu juzi maswali tumeyafanya darasani yote niliyowapa kwenye mtihani, alafu wamefeli. Sasa hii tabia siwezi kuvumilia. Tunaomba utupishe madam. Tunaomba utupishe. Utaongea staff. Tena mwalimu kama Sabrina huyu. Yeah! Tunaonana hadi kitamba cheupe jana. Anaenda disco. Kwani unabisha? Tunakutana. Ndio maana wana guest hawa. Ndio maana atakia madudu kwenye mitihani. Sasa mtatuambia. Tuna hasira sana. Yaani nyie mmetujengea ghadhabu kubwa ndani ya mioyo yetu. Tunaonekana shule hii hatufundishi. Sasa niwaambieni, tusiwe na mambo mengi. Hapa tumekuja kuwachapa viboko kulingana na kwamba mmefeli mitihani yenu. Na amejitahidi mmoja tu, mmoja. Feti, feti tukajitahidi, yuko wapi? Nipo. Wewe, wewe sio feti. Tupo wawili mwalimu. Wewe kielele, hebu kaa chini hapo. Tupo wawili. Feti Almasi. Wewe pita mbele. Huyu teacher anakuwa na jambo lake. Hawezi kupata 90. Mnatuzomea. Mnatuzomea. Sije kwa serikali kusema viboko vingi ningewatoa kwa 20 leo. Tule mfano mmoja. Nitatafuta mmoja wa mfano. Nisikie mnabisha. Aya, mpigeni makofi mwenzenu. Eti wanagoma. Mbona? Hawagari, hawaingi mfano kwa huyo binti. Allah. Eh? Allah. Kapata 90. Allah. Sifa zake. Wanafunzi wana Kiislamu sana. Wana ile ndoa ya kwa nini? Kakae. Kakae watajua. Hawa tumfuate mwalimu mkuu atupe kibali. Hawa tunawapasua matako. Hayo mtoto wa kike wa kiume tunachapa fimbo za matako. Tena umesikia? Kuna katabia wameanzisha wale makabenja. Walinipona mawe juzi. Nilikimbia mwalimu. Basi umejidai mwenyewe, mwalimu kakwambia umepata 90, 90 wapi? Niko namwangalia. Mna wivu tu. Nyinyi mbona wajaongezea sifuri mbele? Allah. Allah. Mama mjiongea nao vizuri. Allah. Maamuzi bibi. Hata sinyo tukiamua tunaweza. Mngefanyiwa, tungeona. Foka. Na wivu kwa sababu mmeona nimetangazwa darasa zino, basi ndo kimewauma. Yatakushinda. Sisi kwa sababu ya kumbuka. Niumbuke wapi? Siumbuki kokote. Mtaoni jioni wenyewe. Hebu tuenze tu Sabrina sikuharibie siku. Unaona? Sabrina. Njoo hapa fuata. Makubwa. Na huyu. Bado wewe tu shoga yangu. Ah, kama wenzangu, bali sio sisi. Mwalimu mimi sijapenda. Wenzangu muongezea max, mimi uje niongezea. Lakini Sabrina, unajua mitihani hii amesesha mwalimu Tadeo. Mimi sijasaisha zaidi ya kuja tu na kuigawa pale. Ndio fiki darasani unichambe, mimi sijui nimeenda guest, sijui nimeenda wapi. Mimi sijapenda. Mama, ili mapenzi yangu mimi na wewe yanoge, inabidi niwe nakuzalilisha eneo la watu kama hao. Mimi na wewe tunajuana chumbani lakini mimi sijapenda kwa kweli. Sasa umechukia mamangu. Mitihani ijayo nitakuwekea 100%. Una wasiwasi gani na mimi? Lakini unajua wewe ile siku uliniuzi, uliacha ndala mlangoni wewe. Ni sawa. Usifanye hicho, ingia na ndala zako, sawa? Naomba basi leo ufanye mazingira uje, nitakuepo nyumbani. Nakuja ndio. Kwa hili basi mimi acha niende nyumbani. Usisahau basi kuja. Sawa. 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 Leo yoyo. Sit down.
Nimekuja hapa nimepata malalamiko kutoka kwa walimu. Wameniambia kwamba wanafundisha sana kwa juhudi zao zote. Lakini kila wakileta mitihani nyote mnaferi. Kila kutoa majaribio nyote mnaferi. Na wametoa mtihani hapa sasa hivi karibuni, mtu mmoja tu ndo kafaulu, ufaulu mzuri. Naye anaitwa Feti, kapata 90. Na mnaguna nini? Feti simama juu. Wote inabidi muonyeshe juhudi kama huyo. Kaa chini. Lakini pia nimekaa chini katafakari, nimeona ni kwa sababu shule yetu ina muda wakaguzi hawajafika. Kwa hiyo kuna wakaguzi leo watakuja shuleni. Naomba muonyeshe ushirikiano, umesikia? Na watakapoondoka naomba darasa zima wote mbaki. Umenielewa? Ndio. Umenielewa? Habari za asubuhi? Nzuri. Niamka salama majumbani kwenu eh? Ndio. Ah, kuna methali nasema ya nyuma si ndwele tugange. Kwenye vile viboko nilivyokunguta juzi baada ya kufeli mtihani wangu, kuna wengine mlinichukia. Na kuna wengine mlijua kabisa mwalimu ametenda haki. Kulingana na swala kwamba wale walionichukia walikuwa hawaelewi kilichowaleta shuleni. Ila wale waliogundua kabisa mwalimu ametenda haki, ni kweli tumefeli ndio maana katufumua mafimbo. Hao nataka nidili nao. Lakini pamoja na kudili nao, hao hao watawasaidia hao wengine ambao walikuwa hawaelewi waweze kuelewa. Tumeelewana? Ndio. Ah. Leo kuna assessment. Ninapozungumzia assessment, sisi walimu tunakuja kukaguliwa, je, tunafundisha vizuri na tunapofundisha tunaeleweka na tunatumia strategy gani wanafunzi kutuelewa. Mimi katika somo langu la Kiswahili sitowauliza maswali magumu ili kila mtu ajibu hapa. Na kila mtu akijibu mimi nakomba max. Sijui mnanielewa? Naweza nikapandishwa hapo, mkuu akaniongeza cheo nikawa mkuu msaidizi. Sijatoboa maisha. Sijatoboa. Kwa hiyo naombeni ushirikiano na sio kwangu tu. Kuna mwalimu Kipala, mwalimu wa history. Yule mwalimu pia natamani mimi napopata ngazi moja na yeye apande ngazi inayofuata, lakini asinizidi. Kwa hiyo jitahidini sana, mkiona kama darasa nzima mnaweza kujibu maswali yake, wawili mjikoseshe, sawa? Ndio. Eh. Sasa nikiuliza swali hata kama hujui, nyosha mkono. Sawa? Ndio. Nataka ile swali naloliandika hapa, alijibu mtu kwa asimame mtu alijibu. Nani ajibu swali hili? Kwa hiyo kweli kweli Kiswahili mnakijua. Wote mmenyosha. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kwenye assessment, lazima nitoboe, si ndio? Ndio. Sasa ushirikiano mnaoonesha hapa. Mwalimu wa kwanza kuingia na assess na assessor atakuwa mwalimu Kipala, sawa? Kwa hiyo mimi nitakuwa mwalimu wa pili. Nitakapoingia nyie wote mnyoshe mikono, sawa? Tumeelewana? Ndio. Mimi ngoja niondoke. Ah, nitakuja na asesa. Onesheni ushirikiano hivyo kwa walimu. Sasa anakuja kama tulivyokubaliana. Naombeni ushirikiano wenu. Si mnajua ndogali wangu eh? Ndio. Nitatumia lugha ya Kiswahili hapa sasa hivi, lakini baoni hapa nitaongea Kiingereza. Ole wenu sasa muongee broken hapo. Naombeni ushirikiano wenu. Ndio.
Moni, how are you? We are fine, thank you, sir. How are you too? I'm good, I'm good, I'm good. Have a seat, okay? Thank you. Okay, listen careful. Today we're going to learn about the First World War. Okay, according to my subject, history, it needs a lot of explanation. Anybody who knows the First World War started on? Okay, the First World War started on 1914 to 1918. Okay, be careful. Keep quiet. Before Second World War, thing happened was great economic. Depression. Okay, so this great economic depression started on 1929. Everybody, you have to understand when you get these questions to state about the Second World War, when you get the chance to explain in your paper, so seems to check it is to suggest like effects and the causes. Are we together? Yes. Okay, so everybody knows about effects. Some of points can be used in anything, like in geography we use, and then even in history. Although in World War you can use economic was among of causes, economic decrease, causes of Second World War. Causes of I see you understand. No question. Allah! Allah! Allah!